kuna vitu ambavyo usipomweka Mungu kuwa kwenye nafasi ya kwanza, kuna vitu ambavyo havitotokea. Ili vitokee ni lazima Mungu hawepo na achukue nafasi ya kwanza. Haleluya. Haleluya. Ndio maana leo tumeanza semina siku 4 ambao itaisha mpaka Jumapili. Na hizi siku zote ninaamini kuwa utakuwa unabarikiwa sana. Roho zinazofanya kazi kwa siri ndani ya maisha ya wanadamu. Roho zinazofanya kazi kwa siri. Nilianza tokea Jumapili, nikasema Mungu anipe neema, naweza nikaenda na hili somo zaidi ya mwezi mzima, kwa sababu ndani yake mna vitu vingi sana. Roho zinazofanya kazi kwa siri ndani ya maisha ya wanadamu. Haleluya. Leo asubuhi mwanafunzi wangu mmoja wa daka anauliza kwa nini Roho Mtakatifu aitwe Roho Mtakatifu? Ila utamjibuje? Kwa nini Roho Mtakatifu aitwe Roho Mtakatifu? Kwa hiyo tutafikiri nitakuwa nauzungumzia hivyo tutakapokuwa tunaendelea. Nilisema hivi Jumapili, ulimwengu wa roho umegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ulimwengu wa roho lakini upande wa nuru, na sehemu ya pili ni ulimwengu wa roho lakini upande wa giza. Ni sawa? Narudia. Ulimwengu wa roho umegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ulimwengu wa roho lakini upande wa kwanza ni upande wa nuru, na upande wa giza, na upande wa pili ni upande wa giza, ambao pande zote mbili zinaitwa ulimwengu wa roho. Lakini katika huu ulimwengu wa roho una nguvu zaidi kuliko ulimwengu wa mwili, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaoamua kitu gani kifanyike katika ulimwengu wa mwili, kwa wakati gani, nyakati na majira ya kitu chochote kile kutokea, kiwe chema au kiwe kibaya, inatokana na ulimwengu wa roho umeamua kitokee. Haleluya. Haleluya. Kwa nikasema unapomzungumzia shetani unazungumzia nguvu ambayo ni negative, ambayo iko juu ya nguvu zote negative. Na tukimzungumzia Mungu tunazungumzia nguvu ambayo ni positive, ambayo iko juu ya nguvu zote ambazo ni positive. Ndiyo maana nikasema kitu kizuri kikitokea kwenye maisha yako utasema ni Mungu ndo